Shukuruni sana. Tuko hapa tumepanda miti. Lengo ni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na kuacha alama kwa upande mwingine wa kuisaidia serikali kutengeneza miundombinu, lakini vile vile tulitaka tuache alama ya miti. Miti ni sehemu ambayo iko nyeti kidogo, athari zake unaweza usizione kwa haraka, lakini mpaka mtu aje akwambie zile athari. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba kwa vile hichi kitu hakionekani kwa haraka, tukasema tujibebe, tuje Kizimbani kwa wataalamu tuweze kupanda miti kitaalamu kabisa. Na imani yetu kwa mwongozo wa mkurugenzi hapa tumeipanda kitaalamu, na tunaamini kwamba miti hiyo itadumu na itaweka alama miaka 30. Mamlaka ya Mapato kama tunavyojua ni taasisi ya kukusanya kodi, na kodi hii ni mchango wa lazima wa mkaazi yoyote ambaye yuko ndani ya nchi. Kama kuna shughuli ambayo anaifanya ya kuleta kipato, maana yake na yeye anatakiwa achangie. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwa miaka 30. Tunawashukuru sana walipa kodi kwa muda wao, kwa kazi yao nzuri ya kuchangia iliyotufikisha hapa kuweza kuweka hata hichi kituo chetu cha Kizimbani. Kwa namna ambavyo kilivyo kituo chetu cha Kizimbani ni kwamba ni fedha ya wananchi imetumika, na fedha hiyo imetokana na ukusanyaji wa kodi, na taasisi yetu ya kodi ambayo inakusanya kodi ndio leo iko hapa kuwathibitishia wananchi kile ambacho kinafanyika. Sio tu kwamba tunaachia serikali wafanye kama wao, lakini tukasema na wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato nao washiriki kwa kushirikiana na kikundi chetu cha Dijong, wa vilabu vyetu vya kodi, walimu na wageni waalikwa mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari. Kiukweli tumefarijika sana na shughuli hii ya leo, kwa sababu tumefanikisha kupanda miti 200 kwa siku ya leo, ikiwemo minazi, lakini tunategemea hichi tulichokifanya wenzetu wakione na wao iwe kama chachu ya kuweza kuendeleza utaratibu huu. Sio tu peke yetu tunaweza tukafanya sisi, lakini tunaamini kwamba kuna taasisi nyingine zina nafasi ya kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo kufanya hili jambo likasambaa litatoa kama chachu kwa taasisi za wenzetu ambao wataweza kuja kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo wananchi, ningewashauri tulipe kodi kwa hiari, tuje tujisajili na tuhamasishe ndugu zetu mtaani. Asante Dijon. Tuhakikishe kwamba tunalipa kodi kwa hiari, kwa sababu kitendo cha kulipa kodi ni uzalendo kwa maendeleo ya wananchi wote, na nchi iweze kujitegemea. Nchi yetu ikijitegemea, maana yake itakuwa na heshima. Usipojitegemea shughuli zako za kimaendeleo, unaweza ukafika pahali tukakwama kidogo kiheshima, kwa sababu tungelazimishwa na mtu kufanya kitu ambacho hatukipendi, kama ambavyo huko nyuma tulikuwa tunalazimishwa. Baada ya hayo machache, serikali inataka tulibadilishe ile eneo na imetupa mradi ambao tunauita Botanic Garden. Ni mradi wa bustani. Lengo la mradi huo utakapokuja kukamilika ni kwamba iwe kivutio kwa watu wote wa ndani na wa nje, ili muje mutembelee, muje muenjoy, na badala ya kwenda picnic sehemu nyingine mtakuwa mnakuja huku kama sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru TRA kwa kushirikiana na taasisi yetu hii katika kutusaidia kupanda miti. Kwa kweli nitoe shukrani zangu za dhati, lakini vile vile nitoe shukrani za mkurugenzi mkuu wa taasisi hii ambaye amenielekeza nisimamie zoezi hili.